Maana ni Mungu ambaye ametulinda katika wiki yote. Akaniongoza, akakuongoza wewe pia. Ambapo ulikuwa na shughuli ambazo ni mingi sana. Ila wewe ni maokwata ni mambemba. Na leo ya kwamba kuna mambo ambayo ungefanya siku ya leo. Na wewe sikadao mtu wewe aliyewe ni kwa mbele. Lakini ukaitenga ukakuja katika nyumba yake Mwenyezi Mungu. Ili wao badao kando mbali ya mwee. Najua kwamba kuna mahali ambapo ulikuwa unaenda. Ndio sema bado wewe utoza wewe. Lakini ukasimama usikilize neno lake Mwenyezi Mungu. Hivi wao ungabia nigaelewi wendelea mwea hii. Nikiangalia kwa hiki mbada kuna wale wazee wamesumbwa wasikie sauti yake Mwenyezi Mungu. Na sisema hani kuwa na mdua kumbe ya wendelea mwea hii. Na leo kuambia kwamba si bure kuna sababu yake Mungu kasimame ni usikiliza neno hili la leo. Ndio kuya tima na wao kwa wewe wendelea mwea hii. Maana tumekuwa tukihubiriwa mahali hapa. Hivi kali tatu tabiki ba. Na tumekuwa tukihubiriwa katika makanisa yetu. Na tukiangalia ndio tabu kwa makanisa. Na tumeomba kuhusu Yesu Kristo. Na tunasema kwamba ingeni ulio Yesu. Tunaelezewa namna Mkristo anastahili kuwa kikaa. Tukatambulani mwitikini wale kuikala. Tunaelezewa bila mbabe Mkristo anastahili kutembea ama kuenenda. Tukatambulani mwitikini wale noenda. Lakini bado kuna wale ambao wanahubiriwa lakini wamekwama katika dhambi. Ite tinawaombe alama za mwitikini mbaya baiyena. Kuna wale ambao wanahubiriwa lakini bado hawasikii. Ni alama za mwitikini baiyewa. Na Mungu akaomba mwanadamu. Na angaliomba mundu. Na yule mwanadamu akaendelea kukua na watu wakaendelea na kuzaana. Na mundu alienda kuenda na mali alienda usiana. Na wale watu wale ule mwanadamu akaanza kushangaza Mwenyezi Mungu. Na wale mundu ameosa anisiangalie. Itafika mahali mtu akaanza kwenda kinyume na ile mambo ambayo Mungu alimweleza ama alimwambia. Haibabi kama ndo mundu ambie kama mundu alanga yote. Na mwanadamu akabadilika akawa mtu ambaye ni wa dhambi kila siku hadi wengine. Hai mundu ameendukabi kai wa dhambi mbao mbonde na unione dhambi imeanza juzi tu. Tukonde nenda yabie. Dhambi ilianza kitambo ule. Na ile ambie tena bidaliwa. Dhambi ilianza wakati wa Nuhu. Na ile ambie bidaliwa ya Adamu. Dhambi ikaanza hata wakati wa Sodoma na Gomora, hiyo ilikuwa dhambi tupu iliendelea. Na ile angalie bidii bidaliwa Sodoma na Gomora. Haitafika mahali Mungu akaamua kuharibu nchi. Na baba kama anogalia hata sina kumbekina. Akakasirika juu ya mwanadamu. Hata atanundu wala mundu. Akakasirika juu yangu na wewe. Hata atanundu wala kwa. Na ikawa kulikuwa na Nuhu mtumishi wake Mwenyezi Mungu. Na kwenda kwa Mungu mwangaiwa na wanoa. Alikuwa mtu ambaye ni mwenye haki na nyumba yake. Ula mwae bulungani na mwisi wake. Maana katikati ya watu wengi hapaezi kosekana mtu ambaye anamcha Mungu cha ukweli. Nundu ziliwe kwamba ndo mayangu ndo mwili wa daigwa. Maana watu wengi ama Kristo wengi wamekuwa wa uongo. Nundu akaba nyingi kanadi kiliengi badu kenda mae umungu. Hata katika makanisa siku ya leo wako wale ambao ni waongo. Aendeni wa makanisa ama mwende ya lama ukumungu. Tunaimba kwaya, tunaimba praise and worship, tunaumbiri lakini tukombaro sana. Tina praise and worship, uduka ina kwaya, tukatama nyaende tuitina. Ndio maana unaona makanisa siku ya leo ya 10. Nitaje kuona makanisa mambo ni matefiana. Maana wale watu hawajui Mwenyezi Mungu watatuona bila ambavyo tunaenda. Ndio wale matesinga yale matuona ndio tuende tena. Na wanasema kama kanisa ni ya YP mimi hapo siko. Na badati ile kanisa ni yako malipo. Wanasema kama kanisa ni ya mama fulani hapo siko mimi. Ni kanisa ile ya kimedikia ndivyo. Lakini leo tunaleta habari njema kwa ile Wakristo wote. Tuende tena kwa mzee wetu kiliombe. Kanisa ni dini gani ambao unaenda kuabudu Mwenyezi Mungu? Leo kuna janoza hivi wimbo leo yule itakaye. Leo tukaongea kuhusu kuingia katika Yesu Kristo. Ndio tunaenda nisema ndio kulikadeni wa Yesu Kristo. Tukaongea kuhusu kuingia katika Yesu Kristo. Kulikadeni wa Yesu Kristo. Kama kuna Biblia fungua Mwanzo kifungu ni cha saba. Endeni na Biblia muombe Mungu akubariki. Kwanza hadi mstari wa 5. Usiwaombe mpaka wa 5. Kama unaona Nuhu akielewa akiambiwa na Mungu sasa ingieni katika safina. Ndani tuona ndugu wewe ndio ningaibadi gagala wake. Ambapo safina ya siku ya leo ni Yesu Kristo. Lengala waya mwende ni Yesu Kristo. Ndio maana tumekuja kuzungumzia kwamba Kristo itambidi tuingie ndani ya Yesu Kristo. Acha toka unao yote kile ndio kile ndio wangala wangala. Hata mzee wewe ni mama na wewe ni kijana. Huyo kula ndio wewe mwetu wewe na wewe. Tunatakiwa kuingia katika Yesu Kristo. Hivi maendeleo wewe ndio kulikadeni wa Yesu Kristo. Wapi tusome? Aende kusoma. Mwambie hilo kidugu chamo waanza kusoma mbika wakatazo. Huyo alikukinge. Na yoma hawa mwe ya noa. Ikawe na andumaku onde kala wale. Nundu we ni mwonete. Wimu lunga lumbe wakwa. Tia wale ino. Amen. Sia kila namu. Deu. Uke yose muonza muonza. Lume na angalayo. Na sia namu ila ite. Ila. Ite mdeu. Ile. Lume na angalayo. Na imisia. Nulisia ya ya ya. Muonza muonza nume nanga wikala usia wawarayo iuluo na ndi yonde nundu batiele matiku muonza
na ene kama sambua ni medana miongo ena na majuko miongo ena na chonde kizayo kila naombie gana angavyo kuma eulu nande na noa eka uonde una Yehova wa mwia iye amen Bwana Yesu asifiwe amen leo nataka tuongee na wazee wa mahali hapa niende tunaenda ninatumia beba ndoni ba nataka tuongee na wamama pia walio mahali hapa niende tunaenda ninaomba tu beba ndoni ba hata vijana wasiko leo si watu nataka tuongee kwa ajili ya nyinyi onda mambo ikajua na unaenda nyenyeo inasema tunaongea kuhusu kuingia ndani ya Yesu Kristo ikiwa leo mlikadhi ni wa Yesu Kristo inasema kwamba na Mungu akaongea na Nuhu mtumishi wake Biblia hata naangalia neno Mungu baada ya mwanadamu kubadilika na kukaa katika Itina wa mbunu kumeduka na mingana na hini Na mungu wakaumua kumaliza inchi yote Na angalia besi na kuminendi yote Na nungu wakawa mtu ambaye ni mkamilifu mbele zake mwenyezi mungu Na toa ya leo mulunga lumewanga Akawa ni mtu ambaye anatenda haki mbele zake mwenyezi mungu Na mungu wikolunga lumewanga hini Na akawa ni mmoja ambaye natufundisha hata siku ya leo Na hene wao tumenizio na mundi Maana mungu walimuambia chukua wana wako Agu yao satiana siagu Na hile minyama ambayo nitakuelekeza Na anda mwilangu kwada saba saba ah we ina mtemweza muonza muonza lakini zile ambazo ni chafu chukua mbili mbili mwana na kike kwanza ile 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 ili mwanze kuingia katika safina ndio nemu ningekala watu maana nimeahidi kuharibu inchi ndio ningwaadite kumina nimeahidi kumaliza kila kitu katika dunia ningwaadite kumina bebe maana ndamu ameacha njia zangu ndio bundu notiende pia ameacha zile njia ambazo zinastahili kwa ile anastahili kuenenda notiende bila wale zina na no akawa mtu ambaye anasikia mara tisa sauti ya Mungu na no Na kefanya bila mbabe mungu alimuambia Na ee kondu uwelea iwe Na ukisoma ukiendelea hivyo ndivyo kulienda Na wasoma uwelea niwe kwa enjie Ikafika siku ya kunyesha ile mfua Haikuwa bigea bindala no Ikafika siku ya mungu kutenda kila ambacho waliahidi Bigea bindala kaipi anite wano Na kuambia kwamba watu walilia, watu walisanga mena na watu waliangamia Yenda ukuya nuima iye mapepe anema anema Lakini wale ama walimbaki ni nuu na wale tu waliingia katika safina Na kia nilendo wakama alibile kalawane Na diyo maana siku wale kuongea kuhusu kuingia ndani ya Yesu Kristo. Bwana aisemeni na bolikambieni wa Yesu Kristo. Maana safina ya leo ni Yesu Kristo. Kana wale mundi Yesu Kristo. Ambapo wahubiri wamekuwa kiumbika na kuhusu Yesu Kristo. Ila tabanya na utabanya wa Yesu Kristo. Kumekuwa na watu tofauti wa kinana na la Yesu Kristo. Bali ndani ba mimi na mimi na wa Yesu Kristo. Kuna wale ambao walisikia ile sauti yake Mungu kupitia wale watumishi. Na pia kama yeye wase wa ngaibu sana hata kuna wale ambao waliingia ndani ya Yesu kabisa na wakaingia na wakoma mahali pale. Na pia kama Yesu Kristo amande ama wengine kuna wale pia ni wanadamu lakini wanatakiwa ile sauti ya Mungu inasema nini? Nalangi ndio ndonga hii na Yesu atangaza. Nasema kuna wale wako ndani ya Yesu lakini bado hawako tayari kuwa ndani ya Yesu. Alama nene wa Yesu lakini bali ndio maana yeye kwenye Yesu. Nataka tujue bila mbavu mtu ambaye yuko ndani ya Yesu anastahili kuwa. Yeye ndio maana munurangi ni wa Yesu Kristo ni wale. Nataka kwanza ujue ni kwa nini Mungu alichagua Nuhu kama mtu ambaye ataingia katika safina na watu wake. Kwa nini kinao wasakuwa na ndumaga kulikangala wale? No, alikuwa mtu ambaye anakaa mbali na dhambi. Nwai mtu wakalite pasana na hii Halikuwa ni mtu ambaye alitii sauti yake mwenyezi mungu Nimu nwelea watewa nga hii Halikuwa ni mtu ambaye hakuwasabiwa hata Hata jambo mbaya katika maisha yake Nimu nwelea watewa nga hii Halikuwa ni mtu yeye na nyumba yake ni watu ambao kwa mungu ni sawa Nimu nwelea mbalewa ni mtu wakai sawa Lakini siku ya leo nyumba za wapendwa zinabalilika Hai umu ni andoma itu nyumba sito nisi Siku ya leo hata wakulisa wengi wakabalilika Kati kinyengi nubi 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 Siku ya leo wakulisa wengi Ayo mundi ya tikinyangi duiti ni wa Yesu Kristo Sipeleo Kristo wengi wanaishi maisha mbani ya kujifanya Ayo tikinyangi ni kala pata potea Ukimuangalia sana katika mwili wa ama katika mapazi yake Kama homu likuna mwana akonsimati kabisa Wapati jengu wane siyota homu likuini ya sawa Lakini ndani yake ukiingia unapata hakuna kitu Wati kama mdijuni ya kazei Ukiingia ndani yake unapata kuna uchafu Wati kama mdijuni ya kazei Ukiingia ndani yake unapata wali mtu ambari kapauti Wali kwa hindi ya mundu na mindukie Aiwali kwenye ya mununje sinu unajunze no Akingia ndani yake matani mtu ambaye wa kushangaza Lakini ukimwangalia nje yeye ako sawa Yesu makofi jamani Ako tayari kuingia ndani ya Yesu Kristo Nimekuja leo kuongea bila mbabe mkristo anastahili kuwa ndio atembee na Yesu Kristo Kunena kukala na Yesu Kristo. Kunena kukala na Yesu Kristo.
Yesu Kristo Yesu Kristo.
Ate baba we ni boda boda. Baba we ni otesa, otesa kadekata akona boda masa. Ibe ni you sell beans at the water like here. Ibe piyesele yaku mnyama lame Yesu. Piyesele yaku we put in Jesus. Ibe kina akilachi za wako kina tisele tene wa Yesu. Ibe we ungo kwa bendo za ni boda. Ibe kona kwa bendo za ni boda. Ako ni boda panikiwa. Ibe kama we ni malimu ata kama we mekitari. Ibe ni you a teacher doctor. Asema mpango yaku ifanyo kuwa nani ya Yesu Kristo. Fanya ayo mambo katika Yesu Kristo. Kampani ni mbaraka ambayo kutoka mahali pale. Lokona mawali mado umaba. Amen.